Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena nizidi kukupasha. Ikiwa ni tarehe 12 Julai, tunaona kwamba maji yazidi hunga kwake kokani. Anaanza kuja kwa Bisalamu na kumwambia kwamba hofu ya maisha yake hatarini. Hii ni baada ya Meja kupromise kwamba lazima amwangamize kokani kwa kutelekeza ule unyamaka wa kutaka kumfuta mwanawe JJ kazi. Anapokuja kwa Bisalama kumwambia kwamba unajua aliyotekeleza unyama yule ni ile familia ya Meja, Salama anaweza kumwambia kwamba mimi najua vizuri aliyofanya haya ni Bi Fatma na familia ya Meja usikivyo wote. Wewe kokani ni ubia wako tu, na udaktari wako unajifanya unajua mambo ndio yanakuletea mashida. Tukiwa katika hiyo hali ya jeti, tunamwona Buya anaweza kuja kwa Bisalama na kumrai kwamba aweze kusema ukweli anapopeleka kwele mbele ya kamati ili kutetea Jeje. Baada tunamwona kwamba Buya akipatana Sultana anaweza kumwambia kwamba ako sorry, lakini Sultana na mpinga na kumwambia kwamba mimi nishasikia maneno yako na wewe nimeamini wewe ni mtu mzuri leo. Naye Meja katika harakati zake za kuhakikisha kwamba ameprotect mwanawe anaweza kwenda kule uvuoni kutana na babu kumuonya kwamba amuonye Sultana awachane na JJ na asimpate karibu na JJ, maana anapofanya hivyo ile ndilo itakuwa siku lake la mwisho na ataandikwa katika kitabu cha kumbukumbu. Bida naye anaweza confess feelings zake kwa kaka na kumwambia kwamba ingekuwa ni uwezo wangu mimi kaka ningekuwa nishakwambia na kupenda na ninakupromise ingekuwa tunaishi pamoja milele na milele, lakini siwezi kufanya hilo kwa sababu hilo si uamuzi wangu. Chuck ninamwona Sada anaweza kumgombeza Dida kumuuliza kwamba huwa anaenda wapi anapotoka kisirisiri kwa hii nyumba. Naona pia Jeje anaweza kuja na kumuuliza Dida ulikuwa wapi? Kumbuka Dida alikuwa na kaka huko uone wa bahari. Kipindi mweza kuwa hivyo na asanteni sana.